Malizia mbele. Sikutaka mtoto akanyoa mtoto. Nala kuhamisha kwa nyumba huko chini. Mtoto alinyolewa wapi? Mimi mwenyewe nimenyoa mtoto. Shida ni nini nikinyoa mtoto? Samuel nimenyoa mtoto. Shida ni nini? Shida iko wapi? Ni mwanamume mgani alinyoa? Na nilimnyolea nyumbani. Wacha baba akuje. Wacha baba akuje aseme mtu mwenye alinyoa huyo mtoto. Mara hakuchekweni kama huwakano. Hii maneno siiache hapa. Hii maneno siiache hapa, wacha nikuambie. Haiishi hapa. Unasema mtoto si wako, baba mtoto alinyoa. Na mimi mwenyewe nilinyoa mtoto, makosa iko wapi? Hiyo maneno unaongea na mama yako, anakuambia ati alinyoa mtoto kama nani, niletee mtoto. Hiyo pressure inatoka kwa mama yako. Hata hii kunichapa, amekuambia unichape, niko na mdomo sijui nini nini. Hubera balingana kulaka andi maiwo. Hiyo maneno yote nimejua mahali penye inatoka. Lakini sehaka wela ananota. Ngoja. Wewe umeongea maneno mingi sana ukiniambia. Kwanza mambo ya mtoto. Unaniambia mambo ya mtoto. Mimi nilizaa na wewe mtoto. Kwa nini kila saa unaniambia mambo ya DNA? Hey, mtoto si wangu. Hey, sijui nini. Wamenyoa post homo anahuwa FB. My child. Kwa nini unapostingi mtoto kama si wako? Kwa nini unashinda ukiposti mtoto kwa FB kama mtoto si wako? Are you mad? Mimi nimekuuliza mbona ndakurebanga. Kwa nini unapost mtoto kama si wako? Unasema I'm happy with my family, my child, my first child. Ni nini unaonyeshanga kwa watu? Proud of your family na umesema mtoto si wako. Si umesema mtoto si wako. Umeleta hiyo binafsi. Umesema mtoto ajanye leo nyumbani. Kusema kwani usema kwetu uwezi peleka mtoto kwetu. Mtoto ulinyoa mwenyewe. Nikiuza utaki. Hata mikambo, hata mimi na hata mkambo kosana mtu. Mzana ya mtoto hata kukua naenda kwenye mtu. Uwe likata mtuenda kwenye ula kwetu. Utaki aende kwenye kwetu. Lakini kwenye kila wakati anaenda kwenye. Siongeangi chochote. Lakini kwenye kwetu utaki aende. Kwa nini mama yako alikataa kuja hospitali kuniona wakati mtoto amezaliwa? Aya, anatuma mtoto alete tu jina, hata tu hucha huvo na kusawa mundu wa moli, hata tumpikie chai, tumpelekee mtoto. Hakuna mtu alinishughulikia. Ulikuwa hospitali, ni nini ulinishughulikia? Wote hakosa hata chai wecha na hiyo mtamo. Uliniletea nini? Ali 500. Silikuwa shilingi 200 ndio ulinipea ukisema ati ya mboga. 200 gani? Hmm? 200 singi 200. Hati 200. Hali 500. Wewe tu na hiyo ukora yako utashangaa, utajua ujue. Shukuru wana kidogo. Uko na olinaende kama huwa kama kali sana. Unajua kulikuwa appreciate. Hapo tamtuambia hapo ujaenda na chakula na wacha huko niambia ati na kulishanga na walisha. Mimi hakuna kitu unanunua. Tuna unanunua hapa chakula siku mbili, siku tatu imeisha hivyo hakuna. Kuna kitu gani umenunua hapa? Kwa nyumba tamtuambia. Si nimekuja juzi hata na shopping nimenunua huko. Ukakuja ukauliza. Ni maana tuona nyumbani kwenye nakupa. Chakula na menya njengo nakuja na chakula. Maili na kubu ndio hapo kani so mbea unato maana nakupa kana chakula. Na menya njengo. Aya tukikosa chakula nitoka hapa na watoto nitembee kwa mguu. Tembea umetembea mara moja. Umekuja hapa nimenunua makaa unasema umekuja umefanya kila kitu. Na mimi nanuanga ni hata sio. Mtoto si wako. Mimi hiyo kitu nimerekodi, nataka this is evidence. Mtoto kama ni wangu. Ni vitisho ya mende. Umeongea tu vizuri. Ndio hananya papa keja. Tena ninaweka hii rekodi asikie. Vituko zenye umenifanya. Mambo yenye umeongeanga tu hapa. Nimwekee rekodi. Sikila. Ola kila ona wikano. Hiyo ameniwekelea. Mimi si kuongea. Hiyo ameniwekelea. Waachana kunyoa. Mimi umeniambia. Tangu nikuwe na mimba ya mtoto. Umeniasabulia wanaume wangapi? Ati huu mtoto ni wa mash, mtoto sijui ni wa nani, mtoto sijui ni wa chairman, sijui wa nani wa ofisi huko. Umenihesabulia wanaume wengi sana juu nikiwa na hiyo mimba ya mtoto. Na kwa nini unasingizia mtoto ati ni wao? Kwa nini? Na kuuliza, olina evidence si na mbo nene ngona anganena? Uko na evidence gani? Wewe ni mwanaume wa aina gani? Wewe ni wanawake wangapi umelala nao? Ndio unaniambia mimi wanaume. Na kuuliza wanaume au wanaume uliniona nikilala nao. Uko na evidence? Uko na evidence?
Hata nashindwa ni nilichagua kitu gani kai. Hano ona jionanga, hata osoma hoho hata ningekuheshimu sana. Lakini hata buso mitua laki umbe kimbele mbele, you are so primitive and very arrogant. Ungesoma. Tandi siva la sino sio si, si one. O si udapte, si udapte msomi ya kwa nane kuzia. Bono joleko msomi, bono mzana mwenye jesomi. Hata nimesikia huyo mwanamke mwenye ulikuanga na yeye juzi huko ndio tuhamia hapa nasikia ako na mimba. Hata labda inaweza kuwa ni yako. Jipange. Sio nasikia ni mama yake. Jipange uishi na yeye. Sikia na yeye kusikia. Labda umwe noyo niyo ho kukola. Hapo nolo umepata huko na mtoto hata uwezi shughulika. Jipange. Sisi tujai shughulika. Hiyo matuzi mingi na ndizi hapa. Ndio ndio kwa nyumba wanasema pia chakula mwakataza. Na upengo wa marusi mali mimi na hata mtoto nje.